tuli feeling bad but mimi niseme niliingia kwa magoti nikaomba demu wa Facebook ni msichana wa mwenye hawezi oleka, hawezi wekwa kwa nyumba, demu wa Facebook anahitaji kulan sana, demu wa Facebook tu nitachukua muda mrefu sana kumsaidia, demu wa Facebook anahitaji a lot of things. Yes. Na feel fine. Mm-hmm. Na feel awesome. Awesome. Yes. Wakati pale Bahati alikuwa na post picture akitiz hii reality show. Mm. What was going through your mind? Nilikuwa nasikia vibaya kwa sababu hatutaki Bahati atoke kwa ndoa. Hatutaki Diana akuwe single. Mm-hmm. Tunataka hatutaki watoto wakuwe mayatima. Yeah. Ama wakose baba ama mama. So tuli feeling bad. Mm-hmm. But mimi niseme niliingia kwa magoti nikaomba. Na nikasema hatutaki waachane. Walishapendana, wamejengana. Hatutaki kuanza kugawa mali. Okay. Huyu achukue hii, huyu achukue ile, hapana. Nimefurahi sana kwa sababu ilikuwa about progress. Yeah. Haikuwa about going backward. Aha. Yes. Now talking about being single na kuwa na mtu. Ringtone tumeona juzi pale umeendea mambo bila pesa. Lakini watu wanasema unanyang'anya Obina. Sijui kama as chairman of gospel ni kitu ambacho umeona ni kizuri kufanya ama ni aje. Demu wa Facebook ni msichana wa mwenye hawezi oleka, hawezi wekwa kwa nyumba. Demu wa Facebook anahitaji kulan sana. Demu wa Facebook tu nitachukua muda mrefu sana kumsaidia. Demu wa Facebook anahitaji a lot of things. Na hata yani hata ajui Bible verses, demu wa Facebook ajui mambo ya Mungu kabisa. So ni ngumu. Kwa hivyo unamaanisha ile ku spend a night with her, uliona kitu kipi ambacho kilikusurprise the most? Ku spend night kuna tofauti. Pale nilitoka tulimaliza live hivi nikaenda kwangu. So I ku spend night. Ehe. Nilala kwa what actually the funny thing nilifika kwangu nikaenda live. Yeah. To confirm. Uh-huh. Singelala Kayole. Alafu msichana alikuwa anapokea masimu. Yeah. Nikafikiri maybe kuna wezi wa Kayole alikuwa ananipangia nao. Singelala mimi. Yeah. Mm. All right. So sawa, Ringtone, please say something to the Bahatis. Bahati, we love you as brother. We celebrate you, Bahati. Yani mimi leo kama chairman wa gospel nimefika hapa kuangalia ile level Bahati amefikisha game. Ndio sisi kama gospel artists tuweze kupita kwa sababu ni represent hapa gospel katika watu wa dunia. Nyinyi wote ni watu wa dunia. So tumefurahi sana. Tunataka kuangalia vile mnafanya alafu up zaidi. Thank you very much. God bless.